gaya se parte manas. Yo me acabo de irse. Mira, van a pasar. Va a vivir varón. La va a llevar a un guapán. Ahí no te que se burlen. Embelao, matuari chitanda, chitanda na chifuna mpyo vude uziba. Inga terunu manyo. Ati vude uziba, univasiburo mwade ni mambia chitanda. Embelao, mwami wangete ya liyo. Ya mkubiranga simu na liyo ni mto wangu. Mtu wagi indane, kubela yu gabili. Vude ni uziba ni sizala. Marunu ma, wasa ungabanke vila. Nibucha. Ni uziba angira lunuma mpola mpola. Mwami wangira angira kukulizisi mte yagi. Na inzala chilo sawa mkaza. Mintu nari nete kisengambira na ebo bako zese viyabu. Bebi yawe bali babidina. Bibanko zese anga kubo iba mani wakusali ya sente na wakusa sura. Nga gravesi, pamba, mkavira. Ninda tu cabrón, yo tana, que nataban a mungan, tu se duari wembeda. Miranga tu dao, tuari vitanda. Gatin, gavaja kumpachitanda, ni miranga lunu mato ina ori, weba kakomoti. Ninga tuari, nadia ni finishitanda, we natawana mkonga nakataka. Naba sao, okukebera ko, batuari sera, chile, nyoni oberanga lukuruma, baru au kukebera. Wamala kutuusa kwenye sawa jibasa zeo ya ungati wamanyi. Kali ndelye sawa ituke. Jibala ganyo kudamu imala kutuuka. Nasuka wakibira. Nishi la lava sawa banja ulo. Mkozi. Makula sawa sawa. Unajia unakuiso kuru njia. Ulinajia atinakuiso kuhi. Ude ugendo kuzibanga wa sawa wakibide kubalinga watani. Gabuna tiba kuisa chechimu. Mwuma inti alikumpi wanogula mwagira buli zibandiko walako. Mwinga na mwama niranga ndiru kutu. Mwumu ya zaro mwana alia mzala na afa na mwana na afa. Mazina kalufu na ulwani. Mwitumu zike yumaso. Mwumu lalera alia vila kumpi yao na alufu na. Na hii afa na mwana jari mwana mwana amezi mkana. Kati mwuduari wawa chances nene wapole mirele duwa bakulungusa. Ange chichantu wale ye wala. Nesiga aje wano kumusa.